Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kutoka Kituo Bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pota wako Bora Regist Andrew na mkumbusho update kwa kubonyeza neno andiko subscribe na pia zikatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata fursa za zetu zote ambazo kuna trend hapa Bora Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo zinaendelea kumegeda hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mwanadada Queen Darling dada wanakuwa down bwana kuunga mkono kauli ya mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa sasa wa bwana Diamond bwana mshini baada ya kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba mwanadada Zuchu bwana kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story bwana ilionekana akizungumza kusema kwamba mama yake na Diamond yeye ndio mchonganishi, pia yeye ndio sababu haya yote ambayo anaendelea sasa kwa jamii, inaonekana kwamba kama vile amekuwa akitengeneza mazingira ya kuchochea vita yake na Diamond, inaonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akijikomba komba kwa Diamond na amekuwa ni mtu atakiwi, lakini vivile ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikanusha na kukataa mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mamake na Diamond ni mchonganishi, kwa maana kwamba yeye ndio sababu ya mambo yote haya ambayo yanaendelea mtoka jamii, kuonekana kwamba Diamond na mwanadada Zuchu wamekuwa akiachana mara wanarudiana, lakini kutokana na hiko ambacho kinaonekana kueleza kwamba mamake na Diamond amekuwa akikana Diamond kumueleza kwamba Zuchu sio mwanamke sahihi kwa upande wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, kuonekana kwamba mamake na Diamond ni mchonganishi bwana, na yeye ndo sababu ambayo imepelekea au kusababisha yeye na Diamond wamekuwa wakigombana kila siku. Lakini baada ya kuzungumza hayo bwana, baadhi ya mashabiki wameunga mkono kauli ya mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ni kweli bwana mamake na Diamond, watu wengi wamekuwa hawaelewi kwa nini amekuwa hivi, kwa nini amekuwa kimonea hivi mtoto wake, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimpangia Diamond bwana wanawake wakuu ambao watu kuanza kuishi vibaya bwana baina Diamond na mamake, kwa nini amekuwa hivi akimwacha tu mtoto wake aoe mwanamke ambaye anamhitaji kuliko yeye kutengeneza mazingira ya kumpangia. Lakini baadhi mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kalaba yuko sahihi mamake na Diamond kumpangia wanawake Diamond, kwa sababu Diamond bwana ni superstar, kwa hiyo huenda kalaba analeweshwa na superstar ambao anao, kwa hiyo inatakiwa watu wazima kama mamake na Diamond na watu ambao wanaona mbali ili kuweza kumshauri mtoto wake, kwa sababu Diamond bwana anaweza akapigwa miruzi mingi, kwa maana kwamba yeye ni mbwa, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi, kwa hiyo huwa anapuliziwa miruzi huku na huko, kwa hiyo ni ngumu sana kusikiliza kila mmoja, kwa hiyo ni rahisi sana kumsikiliza mamake kwa sababu ndo sehemu ya maisha yake. Ndio maana mamake amekuwa akijitahidi sana kutumia nafasi hiyo kumuelekeza mwanae kuwa na watu sahihi kuliko kuwa na wanawake wa ovyo, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni kama vile mchuma pesa hivi kwa mkubwa Diamond, lakini vivile amekuwa sio mtu wa kuendana na Diamond, kwa hiyo hali ya umaskini ndio inamfanya mwanadada Zuchu kuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini mamake na Diamond amekuwa akimuongoza Diamond kuwa na wanawake wenye pesa, kwa sababu hata pale atakapokuwa amezaa nao inakuwa rahisi sana mtoto wao kulelewa kwa wanawake hao kuliko kuwa na wanawake ambao hawana pesa kama mwanadada Hamisa Mobeto ambaye amekuwa ni mtu ambaye akimsumbua sana Diamond kudai matumizi. Lakini tuliona kama mwanadada The Bossed kupokuwa Diamond tokea achane na mwanadada huyo, hakuna maelezo ambayo anaendelea kutoka jamii, inaonekana kwamba Diamond sio anadaiwa matumizi, hata apeleke asipopeleka sawa, kwa sababu mwanadada The Bossed ni mwanamke ambaye anajiweza. Lakini vivile hata katana Shadona na hivyo pia, kwa sababu ni mwanamke naye pia ambaye anamiliki pesa nyingi sana, kwa hiyo Diamond hata kama asipopeleka matunzo kwa mtoto wake huyo, basi amekuwa tu akimkalia kimya bila kuzungumza kwa jamii. Lakini kwa mwanadada Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kila siku kwa jamii kwamba Diamond sio mtunzi mtoto wake, yeye akiwa na maanisha amini akiwa na maana kwamba baba atakapozaa mtoto basi yeye baba ndo anatakiwa kumtunza mtoto na la simama, wakati naye pia ana uwezo kupambana kumlea mtoto wake bila Diamond. Kwa hiyo mamake na Diamond yuko sahihi kutengeneza mazingira ya kumkata mwanadada Zuchu, kwa sababu anahisi kwamba huenda akatokea yale yale ya mwanadada Hamisa Mobeto kumlazimisha Diamond kumlea yeye mtoto, lichakuwa Diamond amekuwa ametengeneza mazingira ya kumkataa na watu kusema kwamba ni maskini tu ambao wanamfanya mwanadada Hamisa Mobeto kumngania bwana mkubwa Diamond, ni heli tu angefanya mambo yake. Hayo maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki wakimunga mkono mamake na Diamond juu haya ambayo anafanya, kuonekana kwamba yuko sahihi kumtetea mwanae juu ya kuwa na mahusiano ambayo haeleweki, kwa kwamba Zuchu haeleweki bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu mbaya kama vile wa maslahi tu kwa bwana mkubwa huyu Diamond bwana bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo jamii. Sasa baada ya yote bwana kuendelea kumtangia jamii, tunaona dada wa Diamond bwana ambaye ameshia naye baba mmoja kwa mzee Nasib bwana, hapa namzungumzia Queen Darling bwana, amefunguka kuzungumza kusema kwamba haya ambayo anazungumza Zuchu yuko sahihi, kwa sababu mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanachonganisha sana watu mpaka kushindwa kupatana, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeondoka Wasafi, sababu kubwa ni yeye mamake na Diamond, kwa sababu kama mnakumbuka kipindi fulani hivi alishakuzungumza
juu ya swala la Diamond Platnumz kuwa na baba yake mzee Nyange na wala sio huyu mzee Nasibu. Na mimi nilipouliza kutaka kufahamu ya kwamba kwa nini mamake na Diamond amekuwa akisupport kusema kwamba Diamond baba yake ni mzee Nyange na wala sio mzee Nasibu, wakati anajua kwamba Diamond anatumia jina la mzee Nasibu, kiukweli niliuma sana mimi kama babangu na kumtetea, lakini ilionekana kwamba kama vile mimi nimefanya makosa na kumshauri Diamond anifukuze mimi Wasafi. Ndio maana mpaka hivi sasa nimeamua kusign out kwenye label ya kakaangu Diamond. Hii ni kutokana na mamake na Diamond, kwa hiyo yeye ni sababu kubwa ambayo anapelekea kusababisha uchochezi na uchonganishi hapo Wasafi. Kwa hiyo hii Wasafi bwana inaendeshwa na Diamond, lakini hakimsikiza sana mama yake. Kwa hiyo mama yake ndio kila kitu kwa upande wa label yake ya Wasafi. Kwa hiyo hiki ambacho nimezungumza Zuchu yuko sahihi kabisa kabisa, na wala mimi simpingi juu hiki ambacho nimezungumza. Mama yake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza mazingira ya ugombanishi hapo Wasafi, na ndio maana hivi sasa watu wengi wamekuwa wakimchukia sana mwanadada Zuchu, lakini sababu kubwa ni yeye mama yake na Diamond, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizungumza maneno mengi kutoka kijamii kuonekana kwamba sio Diamond aendani na Zuchu. Sasa wewe kama mama utamuingiliaje mwanao mahusiano yake? Kwa ni kitu ambacho nakiunga mkono cha mwanadada Zuchu venye ambavyo amezungumza bwana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Queen Dali kwenye moja interview ambayo ameifanya moja kitu cha pale pale kwa Tanzania, alipoulizwa kwamba sababu ambayo imempelekea au kusababisha hivi sasa kupotea na kwa nini aliondoka kwenye label ya kaka yake Diamond, aliweka wazi na kumuunga mkono mwanadada Zuchu kwamba hapa namzungumzia mama yake na Diamond Bisandra, kama mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao wamechangia zoezi la yeye kuondoka kwenye label hiyo na kuunga mkono hata hiki ambacho kinaendelea cha mwanadada Zuchu kutaka kuondoka Diamond. Mama yake na Diamond anahusika na mmoja au nyingine bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Lakini kubwa zaidi mkonsukiza hapo mpenzi Fadongo Media kwamba mwanadada Zuchu bwana baada ya kumchana makavu mama yake na Diamond kuwa yeye ndio sababu ambayo inapelekea kusababisha uleta uchochezi na uchonganisha yeye kuachana na bwana mkubwa Diamond. Mwanadada Queen Dali na mwanadada Dake na Diamond bwana amemjibu mwanadada Zuchu na kumuunga mkono kusema kwamba ni kweli mama yake na Diamond hiyo tabia anayo bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Nadhani kwamba dada yake na Diamond Queen Dali ni hiki ambacho amekizungumza juu ya mama yake Diamond unisema kwamba kina ukweli wowote au analeta tu jealous juu ya kile ambacho kinapotoka kuweza kwamba mama yake na Diamond ndio sababu ambayo imemfanya mwanadada Queen Dali ni kuondoka Wasafi? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba mama yake na Diamond ndio kisababishi au mchochezi wa mwanadada Zuchu na Diamond ili kuachana ndio alosababisha Queen Dali kuondoka hapo Wasafi. Ukidrop your comment hapo chini tutaendelea na video ya home enjoy bado tufikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi kuna trend baba Ahmed, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana kwa kubonyeza kwa subscribe pia na notification kwa kubonyeza alama kengele itakuwa sana pana fuzo baadhi zetu zote ambazo ziko na trend baba Ahmed kwa wakati bwana. This is the voice of Barujist Andrew, the most expensive reporter for Baba Media. Back in, I see for more update. Ciao.